To si utaandika aje? Lakini cha muhimu ni upate kitu. Msifu Yesu. Cha muhimu ni upate kitu hapa. Ili uelewe, maana tusipo angalia maandiko mengine yataleta shida. Tunahitaji tuyajue ama tuchue kwa nini kumeandikwa hivyo ama kuliandikwa hivyo, ama alikuwa anazungumzia akina nani, ama alikuwa anaandika wakati gani, ama kwa nini yaandikwe. Haleluya. So unakuta kwamba tusipo yaangalia kwa undani yataleta shida. Si kama utaandika, si kama ni uchambuzi ama si kama wewe tu utaandika. Warumi 3:23 tusomewe. Romans 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Inasema aje? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukisoma kwa tafsiri ya TKU inaeleza ikisema kwamba ndio watu wote wametenda dhambi na wameshindwa kufikia kiwango cha utukufu wa Mungu kilichokusudiwa kwao. Sasa tuangalie hiyo kawaida ya kwamba watu wote, ya kuwa watu wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Wao wamepungukiwa na utukufu. Hii hata ni wakati ambapo tunasema sisi ya kwamba sisi tuko sawa mbele za Kristo, sisi ni watakatifu, sisi tumeoshwa, sisi tumetakaswa, alafu mtu anakugonga na kwambia na nini hii inasema? Wote wamefanya dhambi. Sasa unasema una dhambi. Lakini tunataka kuangalia hiki kipengee, hiki kifungu kiki ambacho, maana hatuwezi tukaibeba hivi alafu tutengeneze ya kwamba iko sawa. Lazima tuangalie kwa hii tubando ni nini alikuwa anazungumza, ama alikuwa anazungumzia kina nani. Haleluya. Maana si wakati tunafaa tuelewe. Hebu turudi 19. Kwa hiyo basi tusomee kuanzia 19. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati unena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Haleluya. Hebu tuende kwa lebo. Inasema aje? Tuangalia alikuwa anazungumzia kina nani? Maana anasema nini? Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati. Mambo yote inenayo torati. Unena kwa hao walio chini ya torati. Unena kwa hao walio chini ya torati. Ili kila kinywa kifumbwe. Ili kila kinywa kifumbwe. Na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Haleluya. Na ulimwengu wote uko chini katika hukumu ya Mungu. Maana wale walio chochote ambacho torati inanena, inanena kwa wale walio chini ya sheria. We are not under the law. Hallelujah. So already tumeshajua kwa nini, hata kabla tuendelee mahali tafika huko. Already tushajua anazungumzia kina nani? Wale ambao wako katika sheria. Maana anasema wa inanayo kwa wote, kwa walio kwa sheria. Tunajua kwamba kile ambacho sheria inasema ni kwa ajili ya wale waliopewa sheria. Wao ulipewa sheria na nani? Hii sheria ilikuwa wana wa Israeli. Haleluya. Hiyo ni TKU. Kwa wale waliopewa hili inamaanisha kuwa watu wote Wayahudi na wasio Wayahudi hawana uhuru kwa matendo yao. Hivi ulimwengu wote unasimama mbele za Mungu na lazima ujibu kwake. Hii ni sheria ambayo ilikuwa, maana kwa sheria hakuna mtu angekuwa mtakatifu. Kwa sheria wote walikuwa wenye dhambi. Kwa sheria yote ambayo katika sheria wale wako katika dhambi ama wako ndani ya dhambi. Maana sheria Yesu kaitimiliza na Yesu kapendeza Mungu kwa sheria. Hauwezi ukapata haki kwa Mungu kwa sheria. So anasema sheria inanayo haya mambo yote, sheria inayo torati nayo sema. Inasema kwa wale ambao wote wako chini ya sheria. Hii inasema nini? Paka tufike hapo ili tujue alikuwa anasema nini? 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Haleluya. Sipo, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya mwili.
ama kwa matendo ya sheria. So wakati ambapo uko katika sheria uwezi kumpendeza Mungu. Ukiwa kwa sheria uko katika dhambi, maana dhambi tu ndio inafanya hata sheria ndio inafanya dhambi ikue. Maana pasipokuwa na sheria ukikuwa na dhambi. Ukisoma Rumi saba pale anasema kizungumza akisema kwamba sheria ikafanya nikatamani. Sasa ikaongeza kutamani ndani yangu. Mimi nganasema pale awali alikuwa kabla ya sheria alikuwa hai. Lakini sheria ilipokuja ndani yake akakufa. So meaning what? Anapozungumza hapa anasema hakuna mwenye mwili anaweza kumpendeza Mungu ama kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Huwezi ukakaa katika sheria na umpendeze Mungu. Tumusifu Yesu. Ishina moja nasema nini? Acha nimalize hiyo 20. Hauwe mamaliza sendelea. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hallelujah. Amen. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. So tunaposema sisi hatujui dhambi na hatuna dhambi ni kumaanisha sisi hatuko kwa sheria. Maana neema, ukiwa ndani ya neema you cannot understand the sin. Uwezi ukajua kama kuna dhambi ukiwa katika neema. Na kweli neema ya Kristo. So sisi tuko katika neema ya Kristo. So sisi anaposema watu wametenda dhambi si yako. Nikasema kwamba kabisa vizuri vizuri ni wale ambao kwenye dhambi kwenye sheria. Maana anasema sheria, chochote sheria inasema kwa wale walio chini ya sheria. Hallelujah. So anazungumzia wenye sheria. Nisome tike hiyo inasema vizuri. Kwa sababu hiyo namba 20, kwa sababu kufuata sheria hakumfanyi mtu akahesabiwa haki mbele za Mungu. Sheria inatuonyesha dhambi zetu tu. Yaani hakuna kitu kingine sheria inafanya. Nikukwambia eti wewe ni mzizi, eti wewe yaani sheria tu inatuonyesha dhambi. So anasema kwa sababu kufuata sheria hakumfanyi mtu akahesabiwa haki mbele za Mungu wake. So ukifuata sheria ama ukiwa kwa sheria uwezi ukahesabiwa haki mbele za Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini unapokuja kwa neema, neema inakuhesabia haki bure. Neema inasema una lawama mbele za Yesu. Neema inasema kwamba uko safi. Neema inasema kwamba uko na haki. Neema inasema uko na uzima. Neema inasema hauna dhambi, hauna mawaa, hauna uchafu wote. Haleluya. Lakini anasema sheria inatuonyesha dhambi tu zetu. Yaani inakuzulia wakati ambapo unatembea ukiangalia tu mtu ukizungukana msana ambaye amevaa hivi na inakwambia ah si umeona sasa utaona si uko na macho aina kwambia ulende kwa dhambi hiyo ni sheria. Tuendelee basi wewe sorry lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Haleluya. Haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria kwa wale ambao wako katika neema, kwa wale ambao katika haki ya Mungu imedhihirika ndani yao pasipo sheria. Sisi hatuna haki kwa sababu ya sheria. Sisi hatuna haki kwa sababu ya kufanya matendo mazuri ya mwili. Tuna haki kwa sababu ya neema ya Kristo. Kupitia imani tukapata ile haki. Haleluya. So haki inadhihirika kwetu pasipo sheria, pasipo matendo ya sheria. Haki hii inadhihirika kwetu pasipo matendo ya sheria. Haleluya. So sisi tunakuwa na haki si kwa kile ambacho tulifanya, si kwa kile ambacho tumetenda, si kwa kile ambacho tuko sawa sana mbele za Mungu. Maybe tulikuwa tumeacha MBCB, tulikuwa tumeacha matendo ya mwili tukahesabiwa haki. Anasema haki ya Mungu inadhihirika pasipo matendo ya sheria. Haleluya. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Namba 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia imani. Ah, simple. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia imani. Sio wakati ambapo unaweka imani kwa Kristo, wakati ambapo unaamini Yesu. Elewa kwamba umehesabiwa haki. Haki inakuja kwa imani. Neema inapoachilia, alafu imani inapokea. Sio maana uko katika imani. Neema ilipoachilia ndani yako, ukaweka imani kwa Kristo, ukahesabiwa haki bila matendo ya sheria. Hallelujah. Katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti. Haleluya. Kwa watu waaminio, awe ameacha, awe hajaacha, awe anatoa, awe atoi, wote wamehesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo. Haleluya. Wote ni sawa mbele za Yesu. Hebu turudi, hebu ndio hapo tena umesema. Namba 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
maana hakuna tofauti. Maana hakuna tofauti kwa wote waaminio. Maana mtu yote ambaye anaamini hakuna tofauti. Imani yako na yule mwingine bora tu anaamini ndani ya Kristo. Haleluya. Hakuna tofauti. Anahesabiwa haki jinsi na ambavyo unahesabiwa haki. Muyahudi na Mwisraeli, mtaifa wote wanahesabiwa haki kupitia imani. Haleluya. Wewe mtaifa na Mwisraeli, tunahesabiwa haki sote. Kwa njia ya imani, pana hapana tofauti. Haleluya. Namba 23. Hapa sasa, kwa sababu watu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu watu wamefanya dhambi, katika sheria walifanya dhambi na hawakuweza kumpendeza Mungu. Tumsifu Yesu. So usikanganywe na hii maandiko, maana unapoenda kuambia mtu ati mimi sina dhambi anaanza kukusomea hii. Automatically anaingia hapa. Hata wengine wa maigramu, hata ukimwamsha saa 9 usiku ama saa ngapi, anakukwambia watu tumefanya dhambi. Kwa sababu saa kila wakati anaenda kutubu, ati Mungu nisamehe, unasamehewa nini? Hujui hata dhambi ni nini. So anakwambia watu wametenda dhambi, wewe unasemaje uko sawa? Alafu anakupeleka mahali eti anasema hakuna mtu aliye msafi. Hata Yesu sio alikataa, akakataa sana. Eh? Anaanza kuconfuse vitu kama hizo. Watu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Si wote, ni wale ambao katika sheria, wako chini ya sheria, wanaenda katika mwenendo wa sheria, wanafuata sheria, wanafanya vitu sawa katika chukundi ya kukamilika ndani ya sheria, ili kwamba wahesabiwa haki kwa njia ya matendo. Lakini maandiko yamesema vizuri hapa, si utatwali, inasema hakuna anayehesabiwa haki kwa matendo ya mwili na ya sheria. Haleluya. So sisi tunahesabiwa haki kwa imani. Imani ndio inakuhesabia haki, si kwa matendo. Haleluya. So mtu asikukanganye, tuelewe kwamba dhambi lazima ingaramiwa, ama lazima ingegaramika, ingegaramiwa. Maana hii ni dhambi ndio ilikuwa imetuweka mateka. Na dhambi hii ndio ilikuja ikagharamiwa na Kristo. Maana ingekuwa akekuja kuigharamia ama angegharamika kwa ajili ya hiyo dhambi. My friend, hata saizi hakuna mtu angeweza kubahatika atoke kwa dhambi. Lazima angekuwa katika hukumu ya milele. Lakini dhambi ikagharamika, ikamlazimu Yesu agharamike, Mungu mwenyewe akatoa mwana akagharamika hiyo dhambi ama akaigharamia dhambi. Maana lazima dhambi ingegharamika. Pasipo kugharamiwa dhambi, ingekuwa mauti. Mshahara wa dhambi, Warumi 6:23. Kama hii dhambi, Warumi 6:23. Nasema tuelewe kwamba dhambi lazima igharamiwe ama lazima ingegharamiwa. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Simple. So hii dhambi alipokuja kuigharamikia, maana alijitua hii agharamikia hii dhambi. Maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Angekuwa kama angekuja kugharamikia ile dhambi, tungekuwa katika mauti, ama tulikuwa katika mauti before akuje kugharamika. So aligharamikia hii dhambi, maana anasema mshahara wa dhambi, hii dhambi alikuja kugharamikia, ilikuwa inatua katika mauti. Na ni dhambi gani? So, maana si tunajua dhambi ni nini? Ni kutokumwamini watawa. Dhambi Warumi 3. Mtu akisoma 23 anahitaji asome na 24. Maana wengi wanasoma 23 peke yake alafu wanakosa jibu. Maana wanasoma kwamba kwa sababu watu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, alafu wanaacha hivyo. Wakiacha hivyo wanafaa wasome 24, maana nasema wanahesabiwa au hao waliopungukiwa au hao waliotenda dhambi wakapungukiwa na utukufu, sasa wanahesabiwa haki bure. Inasema wanahesabiwa haki, ndio tumesoma kuanzia 19 mpaka 22. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Maana yake licha ya kuwa walikuwa wametenda dhambi kutokana na Adamu, maana maandiko yanasema kwa mtu mmoja Adamu wote walikufa, walihesabiwa dhambi na wakafa. So wakapungukiwa na utukufu kwa sababu ya yule mmoja Adamu. Sasa Mungu akaleta haki ili watu wapate kuhesabiwa bure haki yake kwa njia ya neema yake.
Sasa wengi wao wanafikia tu 23 lakini mtu wanafaa wasome na 24 ya kwamba hao tu wenye wanaambiwa kwa sababu wote. So anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Na namba 24 inasema hao wote manake wanahesabiwa haki sasa bure kwa njia ya neema. Sasa nafikia tulisoma mahali inasema kwa imani kwa imani. Sasa tunapata haki yetu kwa imani. Tunahesabiwa tunapoamini tunapata haki yetu kwa neema bure kabisa. Amina. Nasema Mungu ameamuru sisi sote tufunguliwe kutoka dhambini. Sawadi hii ya neema yake imekucha kwetu kupitia kile ambacho Kristo Yesu alikifanya ili tuwe huru. Haleluya. So niku hao wenye walikuwa wametenda dhambi, hata sisi tulikuwa miongoni mwao. Si ndio tunasema hao maana hata sisi tulikuwa mahali pale tu. So tulikuwa tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. So leo hii anasema akaamuru yeye mwenyewe ndiye aliamuru kwa neema ya Kristo kupitia imani. Hao tulikuwa kwenye dhambi tukapungukiwa na utukufu, tukahesabiwa haki. Yeye mwenyewe akatuhesabia haki kupitia neema bure kabisa. Hatuna kitu tulikuwa tumefanya. Na ndio nakuta sasa nilikuwa na hata inasema hata nilikuwa nimesema dhambi inahitaji gharamiwe. Ama kile kusundi kuu Yesu alikuwa anakuja ili tuweze kuwa na uzima. Maana angekuja hatungepata uzima. Haleluya. So aligharamikia ili mbindi agharamikie ile dhambi. Akuje yeye, kuna mahali hata tutasoma. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi. Meaning kile ambacho pili alikuja kwa kusundi lake ni kugharamikia dhambi yako na yangu. Tumsifu Yesu. Ili uhesabiwe haki kupitia chochote, yaani kupitia hakuna kitu ulikuwa umefanya, lakini ukahesabiwa haki bure kupitia imani kwa ajili ya neema ya Kristo. So anasema nasema hivi, lazima dhambi ingegharamika ama ingegharamiwa. Alikuja kugharamikia ile dhambi yako na mimi ambayo tulikuwa tuko nayo, tulikuwa tumeitenda tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini leo yeye alikuja kugharamikia. So utukufu wa Mungu tunao siku zote. Tumsifu Yesu. Atupungukiwi. As long as umeingia katika imani ya Kristo, neema ikaachilia hii haki ukapokea kupitia imani, wewe utukufu wa Mungu haukupungukii hata single minute. Haleluya. Wakati wote uko na utukufu, uko ndani utukufu wa Mungu, unaenda katika utukufu wa Mungu, unaenda katika ujasiri wa Mungu, wewe mbele za Mungu hauna dhambi, maana umehesabiwa haki pasipo matendo ya mwili. Haya matendo ya mwili ama ya sheria bila mavi itaingia. So nakasema lazima dhambi ikigharamiki, ingebindi tu hakuna chengine akuche kugharamikia ile dhambi ambayo watu walikuwa wamefanya nini, wameitenda. So akaigharamikia, maana kama angeigharamikia mshahara wake ilikuwa mauti. Sasa tulikuwa tumekufa wakati ule ndani ya mauti na ndani ya dhambi ambayo ni Adamu. Kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani, na kwa mtu mmoja haki, watu wakahesabiwa wote haki. So hii dhambi kama Kristo angekuja kuigharamikia, tulikuwa katika mauti. Tumsifu Yesu. Tulikuwa mautini, lakini leo hii tuko katika mauti. Maana tumetoka katika mautini, tumeingia katika uzimani ambao Kristo alileta. Ni upendo ulio aje, ni upendo wa juu zaidi, ni upendo sijui hata ninaelezeaje, ambao alitupenda nao sisi. Akatupenda nao sisi ambao hatukuwa tunapendeka, ambao hatukuwa tunastahili, akatustailisha kupitia neema yake. Hakuna kitu tulikuwa tumefanya. So tukastailishwa. Tuelewe kwamba sisi tunapendwa sana na Baba. Tunapendwa sana. Ndio unakuta kwamba kupitia upendo wake akakuja akamtoa mwanaye, ili ya kwamba kupitia neema ile, maana ya upendo ule, ili ukaweze kuwa mzima, ukaweze kuwa na haki mbele za Kristo. So ni upendo ulioje. Alitupenda nao Baba. Baba akatupenda zaidi, ili kwamba agharamikie ile dhambi ambayo ilikuwa inaleta mauti ndani yetu. So leo hii hakuna mauti katika maisha ya muamini. Haleluya. Maana nasema hakuna tofauti kwa wote waaminio. Tumsifu Yesu. Tuelewe kwamba
alikufa, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo hatuna dhambi. First Corinthians, kile ambacho nazungumza. Wakorintho wa kwanza 15:3. Pia tuelewe kwamba alikufa, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo hatuna dhambi sosote sisi. Hatuna dhambi sosote. Hata iwe aina gani hauna dhambi, alikufa kwa ajili ya hiyo dhambi. Tatu inasema nini? Wakorintho wa kwanza 15:3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Haleluya. Kama yanenavyo maandiko. Hii atutoi hewani. Anasema kwamba nimesema pia tuelewe kwamba alikufa kwa ajili, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo hatuna dhambi sosote sisi. Haina dhambi yoyote wewe ukiwa ndani ya Kristo. Ndio maandiko yanasema kwamba hapo Wakorintho hiyo tumesoma 13:3 inasema aje? 13:3. Wakorintho wa kwanza 13:3. Tena nikitoa mali zangu zote kualisha maskini. Ah, hiyo tumesoma ya kwanza 15:3. Hiyo tunataka kurudia. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kama yanenavyo maandiko, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. So hatuna dhambi. Tuelewe hiyo ni kitu ambacho unafaa kuwa nacho kwa akili. Ya kwamba Yesu alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. So unaposikia mtu anakuambia tu watu wametenda dhambi, wewe jaribu kumuelezea jinsi na ambavyo ataingia na ajielewe. As long as kama katika ndani ya Kristo. Lakini maana kama kwa sheria bado inamsungumzia. Anasema maana Yesu alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. So tuelewe hatuna dhambi. Maana silisha lipua gharama. Haleluya. Na hii dhambi ambayo tumesoma pale 23 ambayo watu walikuwa wametenda, ambayo tulikuwa tumetenda, ilishalipiwa gharama. Haleluya. Ilisha gharamika ama gharamikiwa. So sisi tuko sawa mbele za Kristo. Wakati wote unapotembea, unapaswa utembee na ujasiri ndani ya Kristo, ya kwamba wewe hauna dhambi, hauna lawama. Hata mtu akushi, hata akufanye nini, hata ufanye, hauna lawama mbele za Kristo. Haleluya. Niliwapa ujumbe niliopokea. Hiyo tumesoma kwa TKU. Niliwaambia ukweli muhimu zaidi ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama maandiko yanavyosema. Kama maandiko yanavyosema. So si kwamba tunafikiria then tunasema aligharamikia. Maandiko yanasema vizuri. Inatupa clear picture. Inatupa picha yenyewe ya kwamba sisi tuligharamikiwa dhambi yetu. Haleluya. So sisi tuko safi mbele za Kristo. Hii maandiko isije ikakukanganya. Maana unakuta kama mtu anakuja hapa alafu anasikia introduction. Nashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake ambao wana lawama mbele za Kristo, walio wasafi, waliotengwa, waliosho, walio takatifu. Anashangaa. Ate kitu kwanza hata ngojea apewe nafasi. Atasimama, kitu kinamshundia ndani yake. Huyo amechanganyikiwa kidogo. Ukisha tambulisha watoto wa Kristo, maana unajielewa na unaelewa ni akina nani unaongea na wao. Unajua kuna salamu tofauti. Kila watu wanakuanga na salamu. Kila kitengo. Salamu zenye unaweza kusalimia nazo rahisi, si zile unaweza salimia nazo MCA. Ni tofauti. Salamu zenye unaweza salimia wasomi, hawa expect usalimie watu hawajasoma. Wasomi wana expect salamu sawa tofauti na wale ambao hawajasoma. So kila watu wako na salamu. So wale ambile ambavyo unaweza salimia watu ambao wako katika Kristo ni tofauti na vile ambavyo unaweza salimia watu ambao hawako katika Kristo. So unakuja unaanza kuwasalimia na wasalimu katika jina la Yesu watoto waliopendwa, waliotakaswa, waliooshwa. Neema iko ndani na mko nayo. Ate huyo anasema nini? Maana aelewi, anaanza kusimama. Mchungaji umesema nini? Hebu tufungue. Direct 3:23. Arumi 3:23. Anaanza kuwakanganya. So yamkini usipoelewa hii kitu, hata wewe unaweza kukanganya na huyo mtu. Tumsifu Yesu. Ndio sababu Yesu anatupa neema, anatuneemesha kuweza kuelewa maandiko.
Na shukuru maana hata last Sunday tulifundishwa kwamba si wale wanasema si wote wamuitao Bwana Bwana atajia ama atajia ufalme wa mbingu. Na shukuru maana tulisha pattern ya kina nani wanaambiwa sisi. Tumsifu Yesu. So hii bando hii si ya kwetu ambayo uko katika Kristo, ndani ya Kristo unahesabiwa haki na uko na haki sio tu unahesabiwa ama ulihesabiwa utahesabiwa. Ushahesabiwa haki na uko na haki. Siku zote uko na haki. Haleluya. So wakati ambapo unatembea tembea katika ujasiri. Ujasiri wa Kristo ndani yako kama mwana wa Yesu. Haleluya. Ambaye uko na haki, hana lawama. Tuelewe kwamba Baba aliudhirisha upendo wake kwetu na udhamani wetu kwake alipomtuma mwanawe afe kwa ajili yetu. Aliona udhamani ulio ndani yetu, ndio akaona kwamba amtume mwanawe ili kwamba sisi tuhesabiwe haki tusije tukapotea. Nasema hivi, tuelewe kwamba Mungu ama Baba aliudhirisha upendo wake kwetu na udhamani wake, udhamani wetu kwake alipomtuma mwanawe afe kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu. Yesu. Esa changia kidogo. Manake tulikombolewa na wacha tuseme hivi. Una kitu cha kwako, una kari lako nzuri sana. Alafu kari hilo limeshikwa na polisi, limewekwa, limesuiliwa. Ujua kwenda kulichukua ndio kukomboa. Na unajua utamana wa kari lako itakarimu utoe kitu dhamana kitakachoenda sawa na kari. Hata polisi wakikuitisha, wanakuitisha kitu ambacho wanajua kinaenda sawa. For example, waje tuseme ni baiskeli imeshikwa. Baiskeli hata utaitishwa tu 200. lakini uwezi kuwa na kari la nguvu ukaitishwa 1000. Watakuitisha kitu cha dhamana ambacho kinaenda sawa na kari. Sasa kuna kitu ninapata kwamba Yesu alilinganisha udhamana ulio udhamana wetu wanadamu na mwanawe. Yaani sisi na mwanawe tunafanana. Unaona, aliangalia udhamana wetu akaona kila nesa toa tu kaenda sawa na udhamana wa hao wanadamu, ninitoe mwanangu mwenyewe. Amina. Si kama tunapata hii kitu. Unafahamu hivi hata kuna shangilio hapo sijeti. Yaani umelingani Yesu akakumbu akakulinganisha na mwanawe. Maana hakutoa malaika si alikuwa na malaika. Alikuwa hata mimi na wajumbe kama kulikuwa wengine hata ama akamtoa yule ambaye apendaye. Kitu nalinganisha na praise, wewe unaona kama ni mchezo. Kwa mfano sasa hivi utoe mtoto wako ambaye umebeba mama. Ili sio tunasema tuelewe Mungu au Baba wetu aliudhirisha upendo wake kwetu na udhamani wetu kwake alipomtuma mwanawe afe kwa ajili yetu. Kwa mfano vile mchungaji amepeana hiyo mfano, uwezi shikiwa kapika hapo hapa na mwingine ashikiwa V8 alafu mlipe gharama inatoshana. Never ever. So ule wa V8 anaweza itishwa 1000 kama 100, ule pika kuitishwa 10,000. Sawa, unaangalia udhamani. Kama kaza nipeane mfano hata wakaanjo huko town huko tunafanyanga tunatafutanga risiki wakati ule wale ambao wanatandikanga pale barabara hukas kaanjo mwenyewe anajua dhamana, anakuta anashika mzigo wako, anaangalia hii, anapigia hesabu, anajua hii mzigo ikienda sana ni 2000. Wapo anaangalia mwingine, anaangalia anasema hii mwezigo ikienda sana ni 10,000. Mnamfuata. Saa isaa shikwa zote. Mnamfuata. Huyu anakuuliza yako ni gani? Ndio hii. Kama 500. Ule wa 10,000 ule mzigo kubwa. Ila ako na mzigo kubwa ambaye anaangalia anaona huyu hata nikimuitisha kweli hapa na kitu ya kutoa. Unaleta 2,000. Ama tuende ndani. Hata wao wenyewe wanasemanga chukua ile nono, maana wanajua ile nono ndio iko na kitu, udhamani wa kila kitu. So tunaelewa kwamba udhamani wetu
Mungu aliona akaona ni udhamani wa hali ya juu. Amina. Tumsifu Yesu. Wow. Udhamani wako akauangalia, wako na mimi akauangalia udhamani wako, akaona hawezi linganisha na chochote kingine ila tu mwanawake. Haleluya. So tuko na dhamani mbele za Kristo, na ndio sababu nasema kwamba kupitia ile udhamani alipoangalia na ule upendo akaudhirisha alipotoa mwanawe, so unafaa uelewe wewe na Kristo mmefanana. Tumsifu Yesu Kristo. Si kama tunapata hii kitu usije uka mtu asije akakutisha t-shirt na maandiko ya jambaya nakwambia sasa unaongea tu, si watu wa mwitavu wanapona, watu wanaweza kuwa miongoni wale ambao hawataenda. Ikiwa hujaelewa hiyo maandiko, na ndio nashukuru Mungu maana anazidi kutudhirishia na kutufundisha katika hiyo maandiko. Haleluya. Alafu nakwambia na bado isitoshe, wewe unajifanya hapa watu wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Akumekuvunja kabisa sasa, unasema kwani nimechanganyikiwa ama nini naposema hiki? Lakini unafaa uelewe udhamani ambaye Yesu aliangalia ndani yako, si kwa mwingine. Maana wewe na mimi tuko the same mbele za Kristo. Alipoangalia udhamani uliokuwa ndani yangu na yako, akaulinganisha na mwanawe. Haleluya. Lakini habari njema bado tuelewe, habari njema ni kwamba alilipa deni la dhambi zetu. Hata kabla hatujaokoka tulipokuwa ngali, hiyo ndio habari njema ya kwamba licha ya kuwa watu kile cha kuwa tulikuwa tumependa dhambi nini, baada kitu kwanza tuelewa, aliangalia udhamani akalipa hiyo deni kabla hata hujamjua. Wakorintho, tuangalie Wakorintho 5, second Corinthians, I think second Corinthians 5:21. Yeye asiyechua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nimesema hivi, habari njema ni kwamba alilipa deni letu la dhambi hata tungali wenye dhambi. Hiyo ndio habari njema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo hakuwa na dhambi, ila Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili ndani ya Kristo tuweze kufanyika kielelezo cha wema wa uaminifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So si ni wema, ni kielelezo cha wema wa uaminifu wa Mungu. Tembea unachua kwamba wewe ni kielelezo cha wema wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So anasema ili ndani ya Kristo tuweze kufanyika kielelezo cha wema wa uaminifu wa Mungu. Sisi ni kielelezo cha wema wa Mungu. Tumsifu Yesu. Wema, kielelezo cha wema wa uaminifu. Si hata kielelezo cha uaminifu kwa Mungu, mimi na wewe na mwingine wote ambao katika imani ya Kristo. Haleluya. Sisi hatuna lawama yoyote. So mtu asije akakubabaisha eti wewe jiji unaenda si watu unajipa haki, unajipa haki ama unapewa haki? Au jipi haki jameni? Mtu aelewe kwamba atujipi haki, tunapewa haki ama tulipewa haki. Na tuko na haki. Haleluya. Anaweza kuambia unajipa haki, haki aje? Na ndio maandiko yanasema sisi tuko na haki, tulipewa haki hata kabla hatujamjua Kristo. So sisi haki yake ni ya milele ndani yetu. So sisi tuko na haki ya milele mbele za Kristo. Haleluya. Sasa ni kielelezo cha wema wa uaminifu wa Mungu. Haleluya. Unaposikia kielelezo, yani hawezi linganisha na chochote. Anapotaka kulinganisha uaminifu wake, anakutumia wewe. Haleluya. Sio kama unaipata. Anaposema hiyo ni itike, hiyo inasema anasema Kristo huwa hakuwa na dhambi, ila Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili ndani ya Kristo tuweze kufanyika kielelezo cha wema wa uaminifu wa Mungu. Mungu anapotaka kuelezea ama kuonyesha wema wa uaminifu wake, anakuonyesha wewe. Hiyo ni ajabu sana. Eti wewe ni kielezo cha uaminifu wa Mungu, cha wema wa uaminifu wa Mungu. Mimi na wewe. Sio hata tunaichukua aje. Yaani Mungu anapotaka kueleza uaminifu wake na wema wake, eti anakuonyesha. Yaani anatoa kielezo mfano kwako. Ya ajabu sana. Yesu ni asante kwa hilo. Yaani nasema alitugharamikia dhambi yetu hata tungali huko nje.
Habari njema ni kwamba hata wewe ambaye bando haujasikia ama hujakubali Kristo, dhambi yako imelipwa. Kile ambacho unahitaji ni kuipokea. Maana haki yako ipo. Haleluya. Wewe ambaye unanisikiza na uko katika dhambi, wewe ni mlevi, wamekutenga. Wewe ambaye ni malaya, wewe ni kaaba, wamekutenga. Elewa kwamba haki yako imeachiliwa. Kile ambacho unahitaji ni kukipokea, kupokea ile imani katika ile haki mbele za Mungu kupitia imani. Tumsifu Yesu Kristo. Asije akakuhukumu ama akukwambia tu ililipwa. Maandiko sema tulilipwa, tungali wenye dhambi. Haleluya. So hata wewe ambao uko nje, mchawi wanakuwa anasema tu wakuue saa ngapi? Wanakuua nini? Yeti uko na haki, haki yako iliachiliwa, dhambi yako ilisamehewa. Kile ambacho unahitaji ama unabakisha ni kuweka imani, kupokea kupitia imani ya Kristo. Na unaposikia hii, badilisha mtazamo wako, badilisha nia yako, na ukaweze kuhesabiwa haki bure. Haleluya. So tulihesabiwa haki sote, lakini watu wamefungwa wamefungwa na mafundisho ya doctrines na sheria ambazo wametungiwa, ya kwamba Yesu ukatembea katika huru ndani ya Kristo. Yesu ukafanyia kazi Yesu katika uhuru wako ndani ya Kristo. Maana umeveshwa mizigo ya kwamba unaonyeshwa wewe dhambi ili ali dhambi yako ilipwe. Dhambi si ati itakuja kulipwa, chameni, dhambi ilishalipwa, ilishagharamikiwa. Tumsifu Yesu. Dhambi yetu ilishagharamikiwa, sisi hatuna dhambi. Haleluya. Alafu nakwambia eti ni maandiko inasema eti watu waliofanya dhambi ni wakati ule, wakati ule kabla Kristo akuje, sote tulikuwa wenye dhambi Kuna hii swali sasa, mtu anauliza mahali. Kuna mtu anauliza hii swali. Nawezaje kusamehe? Mungu anauliza. Mungu anawezaje kunisamehe dhambi zangu? Anauliza. Nimesema kwamba ameshasamehewa ama anauliza mahali. Mungu anawezaje kunisamehe dhambi zangu? Hata yule ambaye anapita, hata yule ambaye nimesema kwamba wote wameachiliwa, dhambi yao ilisamehewa. Mungu alisamehewa. Sio kile ambacho nikasema, Mungu anawezaje nisamehe dhambi zangu? Nasema na mimi namlijibu kwamba kupitia imani. Na pia alitusamehe ama alikusamehe wakati ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Wewe ambaye unanisikiza, maana anauliza sasa nitasamehewa aje? Swali, unawezaje, unaweza kuuliza, Mungu anawezaje kunisamehe ama kusamehe dhambi zangu kupitia imani? Kitu cha kwanza, anakusamehe unapo imamini kwamba mimi Mungu alinisamehe ama alisamehe dhambi zangu. Hiyo ni kitu cha kwanza, kupitia imani. Ya pili, unafaa uelewe hata kabla wewe utamjua alikuwa amesha kusamehe. Warumi 5:8. Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So huyo ambaye anauliza ninaweza samehewa aje, kile ninagusii ni kwamba amini Kristo, weka imani yako kwa Kristo. Yana vingi, ukae katika mkao wa mafundisho ya Kristo, pimwa grace. Usiende mahali ambapo unafundishwa sheria. Maana unapofundishwa sheria, licha ya kuwa umeamini, unapofundishwa sheria hauelezewi wewe ni nani katika Kristo. Bado unajiona mwenye dhambi. Haleluya. Bado unajiona mwenye mchafu. Bado unachafuka kwa ajili ya kile ambacho unapokea. Lakini unapopokezwa chakula sahihi, utakuwa sawa. So kitu kwanza, weka imani kwa Kristo, wewe ambaye unanisikia. Maana maandiko yanasema hapo Warumi 5:8 inasema, lakini Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado ni wenye dhambi, na kwa ili Mungu akatuonyesha jinsi anavyotupenda sana. Akatuonyesha tungali, si kama mtu unaelewa aje ungali dhambi. Wewe ambaye alao ambao unahukumu mlevi, kuna kanisa fulani nyumbani kwetu,
Kitambo sana kama anaweza nisikiza wala nakuanga kwa mitandao. Kuna wakati ambapo tulienda akatufukuza. Tulisema sisi ni walevi. Ah, sikuwa miongoni mwa hiyo mlevi lakini tulikuwa na rafiki yangu. Sasa anamjua ni mlevi. Sasa alipokuja hiyo nilikuwa naenda kuhudumu kwa ibada ya wanadika. Sasa nilikuwa niende second service saa 8. So nilikuwa nimealikwa na wanadika kitambo kile nikiwa nyumbani miaka ile. Sasa tulikuwa katika ku praise na kuabuna nini. So sikuwa nimepewa nafasi nizimame. Alikuja na kile kilifanya eti kuna mtoto alikuwa ametairiwa kikanisa.